Yeah. Okay. Listen this. It's your boy Don Sony. Sifai Kwanini. Kweli. Wahenga walisema asifunze na mama ya hatimaye dunia inamsubiria. Kuna binadamu wengine hawaishi vyema. Najua nitahitaji muda mwingi ili niweze kujipindisha kimuziki. Kwa wale mnaniona eti kuwa Sifai. Sawa tu, msiletee mambo kama hayo yasiyonijenga. Basi tu, najua mambo mazuri hayahitaji haraka. Ndio maana ninavumilia kama mjane. Sipendi ugomvi na pia kada mshipi. Ni we are ready to wachane. Let's go. Wazazi walimu na watoto nilikuwa nikiambia.